kwenda kujitoa zaidi kuliko jambo lolote ili akatengeneze jina na club. Kwa hawa nao na watazamia ukubwa huo. Lakini vile vile Azam na wao tunaona wanasajili kuboresha baadhi ya maeneo muhimu. Ukiondoa Simba lakini nataraji pia kuona wanaweza kuwa na ubora. Japo nimeona baadhi ya sajili zao. Ukimwangalia kama tulimuona Adam tukasema ni sajili fans za madaraja ya kawaida. Lakini siku za karibuni pia wakamtambulisha kijana Nasor. Lakini tukaona pia ni sajili za madaraja ya kawaida. Lakini tumeona pia sajili zao zinafanya baadhi ya wachezaji kutoka nje ambao pia shaka ndio tunasemea pengine ni impression kwa sababu hatujaona hiyo positive performance. Positive performance ni wale wachezaji ambao tunawaona wanacheza kwenye ile African Classic level ambao kwa sasa hivi kwa Tanzania tunasema kama Chama, hakuna mtu ambaye anaweza kumbeza Chama, labda ambeze kwa hisia za ushabiki. Ni mchezaji umemwona CAF Champions League bora wake kwenye misimu yote aliyocheza ligi yetu, acha hii misimu ambayo Simba wanaanguka. Na mimi mara kadhaa nimekuwa nikisisitiza ubora wa Chama kwa Gamondi utarudi ule Simba ile alipokuwa kwa Patrick Aussems. Seven Van der Beek ndio anafanana falsafa na Gamondi. Hawa makocha hawa hawa katikati hawa tunasema hawa vuna mchele na ngamia. Unajua kuvuna mchele na ngamia kawaida ngamia vurugu zake ziko. Unajua ziko mifano Esther. Wanasema punda alivyo. Ndio wanasema shukrani punda ni mateke. Ndiyo. Sasa wanasema punda huwa apumzishwi. Anavuliwa toroli, anavalishwa toroli, anavuliwa toroli yake, anavalishwa jeshi. Jeshi ni ile kapu ile punda kubwa ile ambayo anabebea mizigo yake. Kwa hakuna nafuu, unampa toroli na mbele shati 50, unavisha jeshi bila kilo 45. Yani kazi, hakuna unavukazi kazi. Kazi. Hakuna kupumua. Huyo ndo Chama ndio anakwenda yani Chama kavuliwa toroli, kavalishwa jeshi kwa mmoja kwa moja, kuna kitu anakwenda kukiongeza. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kizaa. Hivi kuna wachezaji hapa tunawaona hawakuwa kucheza CAF Champions League. Hakuwahi kucheza Federation kwa matabaka hayo madaraja. Au alicheza Federation mechi za awali CAF Champions League madaraja fulani. Hakuwahi kufika robo finali. Maana yake ni nini? Yeah. Kwamba tunachokwenda kukutazama ni impression kwamba watakuja na kitu gani kipya. Huo ndio usajili unaozungumzia Simba kwa sababu hakuna profile kubwa ya wachezaji. Lakini haina maana profile inaweza kuinyima timu ushindi. Ndicho ambacho nakitazama Esther. Esther, wakati natazama hiki kikosi mkaraboko na hasa kikosi cha Simba ambacho wamekiweka hapa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Langoni yupo Ayub Lakred. Wakati huku bench yupo Ali Salim. Ali Salim. Aishi Manula hayupo. Hayupo. Lakini nikaenda labda huku kwenye kwa Azam sasa. Pengine nitamuona kutokana na tetesi ambavyo zinamhusu. Bado wanaje mtangaza kama Mustafa iko pale Langoni ambaye tunafahamu ameongeza mkataba mara baada ya mkopo wake akumalizika. Azam amemchukua moja kwa moja wakati bench yuko Fuba. Unaona namna ile ushindani japo huku kwa Azam unaona Ali Salim yeye kwa Simba Ali Salim ni mlinda mlango wa nafasi ya tatu na wao mlinda mlango wao nafasi ya pili tuweza kusema Aish ambaye anaondoka tayari Simba kwenye yule mlinda mlango ni sehemu ambayo tunategemea afanye usajili yani ni sehemu ambayo nitakuwa afanye usajili yani so, kwenye eneo hilo la mlinda mlango kupata mlinda mlango ambao wako katika ushindani wenye uwiano kwa sababu Ali Salim alikuwa ni mlinda mlango wa nafasi ya tatu kwa kumpandisha tu kwa hisia kwamba sasa wewe ndio namba 2 ni kitu kingine. Lakini aliperform kama aliperform lakini nafasi ya tatu. Aliperform alimzidi wale wenzake wa juu. Na hapo sasa ndo tutarudi pia kule kule kwamba kama kijana aliperform kwa nini hawamwamini kuweza kumpatia majukumu. Ina consistency performance kwa sababu performance ni kitu kingine ina consistency. Yeye na Ayub Lakred hata huyu Ayub Lakred ambaye tunamzungumzia pia anafanya pia mistakes mkalaboko. Kwa Ayub Lakred anafanya makosa. Lakini na wewe uliwahi kuzungumza hapa Ayubu anatakiwa apatiwe mlinda mlango pia atakuwa bora kuliko yeye kwa sababu ana kiwango cha kupanda na kushuka. Anapanda na kushuka. Yeye anacheza mechi nzuri. Kesho unajiuliza ndio yule Ayubu wa jana alicheza vizuri kuliko yeye. Nikarudi papatikane mlinda mlango kwa sababu Ali Salim ndio hawa hawa magolikipa wa matabaka. So hapa tukimkompea mkalaboko Ayub Lakred pamoja na Ali Salim. Bado panatakiwa patikane mtu. Bado anatakiwa patikane. Patikane mtu angalau awe ni daraja la kati kwa sababu hawa ni magolikipa ambao hujui kesho atadakaje. Yaani maana yake tunakosa ile consistency. Shida ni consistency. Leo atadaka penalty, kesho anafunga goli la mkwaju mbali. Watu wanachanganyikiwa. Leo hivi yani ni homa za vipindi na ndicho ambacho tumekishuhudia kwa Ayub. Lakini kumtoa Manula ambaye kilicho muathiri msimu uliopita ni majeraha peke yake, lazima upate mlinda mlango mwingine eneo hilo. Na ndio eneo ambalo na nini kwa aina ya usajili wanazozifanya Simba sasa hivi ambazo wanaitazama timu yao kwa mpango wa muda mfupi. Unajua mpango wa muda mfupi wa Simba ni kutaka wachezaji ambao bora wanacheza kwa uzoefu, japo hawana majina makubwa, lakini ambao wakija watatengeneza mchanganyiko kwenye kikosi chao, lakini baadaye umri wao ndio unaonyesha wana malengo ya muda mrefu. Kwamba kwa umri wao hawa, maana yake tunaweza tukawatumia katika mipango ya muda mrefu. Ndicho ambacho nakiona sajili wanaofanya Simba. Sawa, taarifa nyingine.